We are angry. Tine anger. That's it. I know we go. Not chance to go. Do it. Not chance to go. Not chance. That is my mates. All right.
Garigariaton. Ogarachi. Bodoro. Unapengere yo. Doze tu kutawura. Kwa awura ita akakadiga aku, akakadiga aku. Iwura ita jere yo. Doze nina bevu kwa tu wangu. Njapu kutu. Sambati. Doze nina bevu. Chana tese tu taka gara, taka mire, taka gara, taka daizo. Bevu, kwa afure mabawa, tuwane bevu, mana. Sayo funga ndo, anigo, no sumuza kumbo. Sumuza kumbo, kujase. Andi sumuza makumbo. Ah, sumuza tuone. Ndati wanda, andi sumuza kumbo. Ah. Iyo, safuwa ni, nota zangu. No, don't boy, I'm going to go to the house.